Wahenga walisema neno hukumbushwa na neno. Je, unafahamu nini kuhusu homa ya Marburg? Homa ya Marburg ni ugonjwa hatari unaosababishwa na virusi vya Marburg. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa ya mlipuko yajulikanayo kama homa za virusi zinazosababisha kutokwa damu mwilini. Virusi vya Marburg huishi kwenye wanyama kama vile popo, sokwe, tumbili, nyani na swala wa msituni. Ugonjwa wa homa ya Marburg huenea kwa urahisi sana na kwa haraka kutoka kwa mtu mmoja mwenye maambukizi hadi mtu mwingine pale unapokuwa karibu na mgonjwa na kumgusa. Unapogusa majimaji ya mwili kama vile damu, mate, ni ugonjwa wa Marburg. Tofauti kidogo na ilivyokuwa corona. Ugonjwa wa Marburg maambukizi yanasababishwa na yule mtu ambaye tayari anaumwa. Yaani mtu tayari ana ugonjwa. Ameshaugua. Zile dalili zile analisha, atapika na nini hivi. Kwa hiyo ni ugonjwa unaambukiza baada ya mtu kuugua kabisa. Na mtu akishaugua anawahi kupata matatizo zaidi. Na ndio maana inawezekana unadhibitika kirahisi kuliko magonjwa mengine. Kama mtu akishaugua hawezi kutoka kwenye eneo hilo kwa sababu tayari atakuwa na hali tete. Kwa hiyo ugonjwa huu unaambukiza kwa mtu ambaye tayari anaumwa. Maana yake nini? Wananchi wetu tuwaelekeze kabisa, mtu mwenye dalili hizo ambazo tumezitaja atolewe taarifa na ashauriwe kwamba move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mpaka tuwe tumejihakikishia kwamba sio Marburg, ni ugonjwa mwingine wa kawaida. Na ufanye tufanye kwa lengo la kuwasaidia kwenye watu kama wazimba zetu, kama ni kuwa serious, maana kwamba iwe serious kuanzia nyumbani, makanisani, watu wote pamoja, kwa lengo moja la kuwasaidia, sio kwa ajili ya manufaa ya watu. Na watu watakaoingia na kutoka watajua kwa urahisi kwamba kuna taxi. Hayo ndio mazoea yangu, mitandao ya kijamii, lakini pamoja pia na vyombo vya habari. Na sisi na hawa wachungaji ndio wanaowakaribia kwa kama akiugua ndiye anayempelekea mpaka kwa wagonjwa, ndiye anaenda kuombea wagonjwa. Kwa hiyo tunaona kwamba mnyororo unaweza ukawa mkubwa kama hatutakuwa makini sana. Kwa hiyo ndio maana tumeona mchanganyiko ukae kwa mtindo huo. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akaona hilo wasilisho namna hatari inavyoweza kuwa. Lakini kwa mfano pale kwako Bwana Richard, wewe una vyumba watu wanalala. Mwingine anafika pale anasema kwa kweli sijisikii vizuri, ngoja nichukue chumba. Anafika pale anakuachia virusi na anawaachia wahudumu. Ina maana utakuta nyote ndani mnafanyaje? Mnaisha. Nadhani tulisikia ilipotokea ndani ya muda mchache watu watano wakafanyaje? Wakakata. Kwa hiyo mimi nadhani wasilisho hili linaonyesha kila mmoja yuko kwenye hatari kiasi gani. Kwa hiyo viombe tunapochangia tunaweka mikakati ambayo itatuwezesha kabisa kwamba sasa hatuwezi kusema tuko salama. Kwa sababu kila siku magari yanafanyaje? Yanashusha watu. Na kila siku wanatuletea samaki alfajiri saa 12 wametoka ziwani. Kwa hiyo namna ya kuweza kuambukiza kubwa sana. Nguvu hii msituachie peke yetu kama alivyosema mchungaji hapo. Tufanye wote, serikali, sisi na watu. Sawa, wanatusikiliza sisi lakini pia wanaangalia serikali inafanya nini. Kwa hiyo tungeomba tu ushirikiano wote kwa pamoja, tuweze kushirikiana pia tuweze kukabiliana na ugonjwa wetu huu. Kama walivyosema wengine hapa, wao wananchi wetu wanachukulia mzaa ya magonjwa, lakini kwa sababu labda sisi tuko wengi, si watu hawaogopi kufa, siwezi kujua shida ni nini, lakini watu magonjwa wanachukulia kawaida tu, na yako magonjwa mengi. Kwa hiyo nafikiri tutakachojitahidi sisi kwa nani yetu ni kuongeza ule msisitizo wa watu kusaidiana, kwa sababu ukimkinga mwenzako unakuwa umefanya la maana. Unapomuuguza mwenzako, basi kwetu sisi ukifanya kwa hiari tayari ni dhambi. Kwa hiyo
tunajaribu tutajaribu kuwaelekeza kwa yale ambayo umetupa. Tunashukuru kwamba tumepata sasa ugonjwa umekaaje, dalili zake, kujikinga kwake na nini, na sisi tutaweka zile hatua mikakati ya kuweza kupunguza ugonjwa huo. Tunawashukuru sana na asanteni kwa kutuiteni hapa.